Uriyo umlayo shiri nita kuna kalondo ye kwa manyanga na kwa kanye na vi muma kuwa kefe kesho shisa shekha vili wa mabusango hituba sako sawa zinu. Neo chende na fuhu wa mahutandikile na wendi nilose la huku wa kanye la shekha vili hutandika ni kama kuwa ukwa maivulafu weli nambo. China yongere hukama ni keka maye kayo atuani huku yongera uko kisabiso laniso. Ngesa ambu ya uka kaho uko kesa Taiwan ili singiha kaho huyula imbera igweneyo itakuoneha. Shino shita rufa nyuma. Luo mura angirisi uwe linambu ya Taiwan, wabakazika hata Taiwan, ukwa mayo wache ni lahumu inambu ya Amerika. Kukwune vikali, ngembe la niliweneo. Lufa nyumalue huma ilisatina kusarute huha kamoviso la nisobiawe atuani hurengeha rengeha bana maye. Linambu ya China, jare ule hazinga he Taiwan, huta wakako ukuitongola tawe, ngabaka na luko si mwisi tashino. Kusinzira huyo uka ni hilamini sue ukulakulo mosebula fuwe inambu inambu ya China. Amilio walo mari singabe Taiwan bakana lukos atuani chimirembe hukazinga hano bahu haka ukulera imbera yosi. Iye huka na ukuiula wabatawe ukuikutula huli nambu liye China tawe huka ni hila kama ye keri nambu liye China. Sawa tino kama ye kacha ina kere ngeha rengihere imbuka yosi singaba hulundu mukazinga he Taiwan. Baka ukulera busi lulomo li bata kubanga be kutula huli nambu liye China wabatawe singa kama nambu kosi kebulafu. Kana hakako ukuingisa mulo motino. Taiwani ilo meri, sawa atiyama ile hale hubo na tinde kete inambulecha ina tin hupani. Kama humimusafu timbufu, atoyani kama toke humeti kama hupani, li humina matoya kama bufu. Sawa ati, kabo tokelele hazinga hanu, tinde kete inambulecha ina tin hupani. Tabe ingatika kamo isambu ya burawa, singa Taiwani ikolabu silubosi buwe hui ula. Isambu isipata kubanga bachipa, atuani huchi rusako bunyala. Huhakamo kwe bisola niso atuani kama ye ukwirengeha rengiha. Ukwata andia huu na huwe khasisa baku sinzira huyo ukanihila kama ye. Aluma alibari hubanga berengeha rengiha. Singa Taiwani ihakako uhiula. Lwe huba ni wababuna Taiwani inga ndwela kusitasheli na ambulie China. Bino biosi huba u. Buwanga fubwa miye humurangirisi uwe khasisa hano Tai Ing-wen. Ukwa mayo wache ni ya humu ina ambulia Amerika. Era Taiwan ya miro yako miasi ya biasi chaine huhola. Ate mukebe chiminya umu lao shirinda ya kuna kalondo ye guwa manyanga hulu na hulu engolobe mushirimba shembale umasindano Kambale District 4th Division League. Ya bere uchimipira chimika lusa chaberenga ni chinyayi wakubi ya fusi bia burawa. Era chaberenga chama mo bibindu bia burawa. Ya kubwene bikari biasi Joseph Mukhola nyanisi ya hukubusiri sila una hulu engolobe. Umahuwa kebe chiminya ulu na hulu Shaleelo alikuwa neneo ni kumpira kwa Mbale District Football Association ukuma nyihanenga 4th Division ukwa bere hulu na hulu wa sabiti wa Easter nge nakaluke kumpira kwa hirabandu kwa bere akaruwe timu ya nakaluke garage nge yache ni isire Elgon FC ukwa were nge nakaluke garage ya furire golo tutaruhusa ukwa hirabandu ishabu sishie nakaluke Nemu stadium aneyashiri mbashe Mbale timu ya Kataka Junior ya Hassan ni amefaya ngabulu wandura tebele golo ndwere. Timu ya Bukonde ni ya apiwile ni ya Musi College Goals Taruhusa. Nendi Busiu niyo ndi timu ya Busiu United ya Hassan ni Elgon Stars ngabulu wandura tebele golo ndwere. Arichuna simanyi sasiri ndi tamba ichi mipira musambu. Irijino ya Mbale District 4th Division yole hunza kamo. Itimu ya Score SC ni shirangira litu lidino ni kubone kama humika sasa wana ubiri mipira kama humika bili na chitaru. Itimu ya lide keuliangachi ya Uganda Christian University Lusa Charuwe Mbale. Itimu chifosha habili ni kubone kama humika rano na busesa wa Busama Garage Stars. Itimu chifosha hataru ni kubone kama humika rano na ubiri. Nendi chitimu chivone hangatza uhali waho. Kwa mamu itu lidino ya 4th Division ni emuli wana ale ini bubone ushinane bonye mipira kabina chitaru. Industrial FC ini bubone na ushinane Bukonde FC na ini bubone musamfu bonye ne ishima nisasiri chitimu zo chitaru. Tisemba siti haa haliweho tibenga tiha sindi mwitu lidira hweli manya anenga 5th Division. Shabuli oru chitimu chitaru tirangiri ya mwitu lidino ya 4th Division tihaze humwe nyao kuhalao. Sitimu zihengire muri jono lijiye wa manyanga mwitu lili ya Bukedi. Uluwe chiminyao Joseph Muholi terifaine wa manyanga.
kwasimye nabi kuka Joseph Mukholi khulwe kutabusa ko tsinenga khalenga khatsonga nitsa chendere nakubona runi khalwe ba masaba ukuminya ziku akuminya ni ligo cheriene mutu ngaya aya saga ziku ze zingari apanga ze nungu azakoche amatofali wori kuza karanga bufu ligo cheriene kelifana nara ligo cheriega manganda lyagama mu bufu okarangira nirose larundi huba sima balayi bashirindira kuna halonde yebwa manyanga kama kuwa kefe kesha lolo kaa kamire awenea. Kushiri muma iya ka ista. Chesha singupiri sa mwimwe sibaini vitima. Nanyo bali huche nda huvichede. Nga kukubula kumirimo. Aba niwasa kufuko kwa maimbalo huile Kampala. Aba nukwa membalo huile Kampala. Nga fuesi uhura ambisa chimikosi. Hubenga kuchirambisa nyurukosi. Humanya huri ili wabandi bali hubanga ni bachirambisa ili fenye netawe. Huile wufunisi. Hubo nanga kujetaba ndabandi huba balamu. Sadari kwenani. Kama kuwa kefe kesha lolo sabi titandi habutandi. Katapaka roha sesaba. Sawa tibilite angolobe. Shimasa chili unakule kumukamba. Ngaba anu kusawa nye nendu lai. Huna kalondo nye nendu lai. Kupatabu sako. Ganibichendele. Mkone vulai.